Hi sweethearts, kama ilivyo kwenye title, tunaenda kutumia uzi wa Brazilian kutengeneza hii wigi fupi kama unavyoiona hapo. Naenda kuonyesha hatua kwa hatua. So, nywele yako utachambua hiyo rangi. Mimi nimetumia hiyo rangi, though ana rangi mbalimbali. Unaweza ukachagua ambao wewe unataka. Nitachota hizo nanilia nyuzi, nitazichambua kama hizo, nitachota kama hizo ziko 4 au 5. And then kama hivyo unavyoziona hizo ziko 5, nitazichambua kama hivyo. Nitakata uzi namna hiyo, and then utakuwa kama ambavyo unaona hapo, nyuzi 5 kama ambavyo unaziona. Nitatumia sindano na kichwa cha mdoli. Hiyo sindano zile kubwa za kushonea weaving, nitachomeka katikati ya kichwa cha mdoli kama hivyo, na kisha imeingia vizuri. Na ndio maana unapochagua kichwa cha mdoli, chagua kichwa cha mdoli ambacho kinabonyezeka, unaweza kuchomeka sindano kiurahisi. So ziko 5, nyuzi zangu ziko 5, nakata urefu tu wa kawaida, and then nitasuka msuko wa njia mbili kama ambavyo unaona, na nitahakikisha huo msuko umekaza vizuri. Kwa na viriga pande zote mbili, na viriga upande mmoja na upande mwingine, afu pia nazipishanisha kutengeneza huo msuko wa njia mbili kama ambavyo unaona. Kwa nitasuka mpaka mwisho, na baada ya hapo mwishoni nitakuja nitafunga fundo. Hii video inaweza ikawa ndefu kidogo, lakini hakikisha unaiangalia video mpaka mwisho ili uweze kuelewa, kwa sababu usipoangalia mpaka mwisho huwezi kuelewa. Nimesuka mpaka mwisho, hapo mwisho nimefunga hicho kifundo. Sometimes naweka video, mtu anakuuliza swali lile lile ambalo umeshaonyesha kila kitu, umeelezea kwenye video, mtu anakuuliza kwenye comment. Tatizo ni kwamba hamwangalii video mpaka mwisho. Baada hapo nimezisuka hizo, nimetumia bunda moja zima la uzi kama ambavyo unaona, kisha naenda kuzimwagia sasa maji ya moto. Naziweka kwenye bakuli au kwenye chombo chochote, unatia maji ya moto ambayo yamechemka sana. Then utaziacha zikauke, utazitoa kwenye maji ya moto, utaziweka zikauke kwa jua. Nitatumia hizo kofia za kawaida ambazo unanunua buku, ndani zinakaa kofia 2 zile za socks, na hicho kitambaa cha neti nimetumia hicho cha cream, kama yani ni cream hiyo. Then nitatumia kama hivyo kutengeneza, kuandaa sasa kofia, na iattach ile neti kwenye kofia kutengeneza sehemu kama ya closure. Then nitashona na uzi. Na uzi ambao naenda kutumia kushonea, natumia uzi ambao ule mwembamba wa kushonea nguo, lakini ambao umefanana na nywele ambayo rasa ambayo naenda kutumia. Then nitatumia huo wanja mweupe kuchora hicho kimstari. Hiyo ndio sehemu yangu ya way. Nataka wig yetu iwe na way na ionekane more natural. Baada ya kuchora sasa, nimemaliza kile kimstari. Sasa nakata kile kitambaa cha kofia kile cha ndani kama hivyo. Unakata ile ili bakie ile net tu ambayo umeshona ile sehemu ya closure, ili ukija kutengeneza wigi yako unapata ile sehemu ya closure, panakuwa tu kama ngozi yako ya kichwa. So nywele yetu, rasta yetu imekauka, sio rasta, uzi wetu wa Brazilian umekauka. Unaweza kutumia uzi mweusi, unaweza kutumia rangi yote ambayo unataka, unaweza kutumia mweupe ya gold, ili mradi tu rangi ambayo unataka. Mimi nimetaka hii ionekane kama kiwigi au nywele ambayo imekatwa lakini imepakwa rangi. Kwa hiyo naichambua na itakuwa imetengeneza mawimbi namna hiyo. Usiichambue sana, nachambua tu kidogo kama hivyo, mawimbi yake yawe bado yamekaza vizuri, na itatokea mawimbi kama ambavyo unaona. Rasta ile moja moja, yani unaichambua moja moja kama hivyo, kwa utapata hayo mawimbi. Then naanza sasa kuzipanga. Nimechota fungu kidogo, nazipanga hapo kama hivyo, nazilaza pale kwenye kofia, naanza sasa kuzipitisha na uzi. Na kumbuka uzi ambao tunaenda kushonea, tunashonea uzi ambao unafanana rangi na huo uzi wa nini? Wa Brazilian. Kwa naenda kushona, napitisha sindano chini kwenye kofia, na napitisha mule kwenye nyuzi, kwenye hizo nyuzi za Brazilian. Kwa napitisha kwa hivyo. Fuatisha vile ambavyo napitisha uzi wangu. Kwa naenda nayo, alafu narudi nayo. Naenda narudi. Kwa hiyo angalia vile ambavyo nashona, na nimetumia hiyo sindano kubwa, na hakikisha uzi usilale juu ya hizo nyuzi za Brazilian. Upite katikati ya hizo nyuzi ili iweze kushikiza, na pia usionekane juu ya nini. Unaona ninapopitisha katikati ya nyuzi na kwenye kofia. Katikati ya nyuzi za Brazilian napita kwenye kofia. Kwa hiyo nashona, naenda huko, alafu nikifika mwisho narudi nayo tena. Kwa hiyo naenda narudi. Lengo ni kuzishikiza. Njia yote ambayo unaweza kushona, lakini hakikisha umeshikiza hiyo nyuzi imeshikizwa na kofia na imelala flat. Kwa hiyo ili ilale flat, unaivuta kidogo kuivuta, alafu unashona. Unaivuta yani kama kuikaza, alafu unashona namna. Kwa hiyo nimeenda upande huo, narudi huko. Kwa hiyo nimerudi upande huo, then nachomeka tena, naenda upande ule. Hivyo hivyo naenda mpaka nikifika mwisho chini kabisa kwenye kofia ambapo imeishia, kama ambavyo unaona. Mpaka ule ufito wa kofia ambapo umeishia, unahakikisha umeshona, yani imeshika vizuri, nyuzi sionekane zimesimama juu. Umeona?
Kwa hiyo tunaendelea kushona namna hiyo. Kwa hiyo naendelea na shona, naenda narudi na nahakikisha imekaza vizuri, na usivute sana kiasi kwamba unafanya mawimbi yamefanyaje yananyoka. Hapana, unavuta. Unaona uko sasa mwisho nimeshona mpaka kwenye ule ufito wa kofia kabisa, na unahakikisha unakaza vizuri, na huko mwisho naenda napitisha sasa ili niweze kufunga fundo langu. Nitaweza, sijui kama mnasikia makelele. Always nasemaga mnasikia makelele, then naishia kwamba hakuna makelele ambayo yanaingia kwenye microphone, lakini kama mtasikia mtanisamee, kuna vitu vinagongwa. So naendelea kushona namna hiyo mpaka nifike mwisho kabisa wa ufito wa kofia ulimoishia, na nakaza, nafunga fundo ili iweze kukaza vizuri. Napitisha uzi, narudia, lakini natumia ule mfumo, naenda nayo, narudi nayo, naenda mbele, narudi nyuma, hivyo hivyo kimlalo kama ambavyo unaona, lakini uzi usiwe juu ya hizo nyuzi za Brazilian. Nipite katikati ya nyuzi za Brazilian na ipitishe kwenye kofia. Unapitisha katikati ya nyuzi za Brazilian na kwenye kofia. Hivyo hivyo katikati ya nyuzi za Brazilian na kwenye kofia. Na uzi ukitumia ambao wa rangi hii ya rangi the same rangi kama hizo nyuzi za Brazilian, inafanya kwamba hata kama itakuwa uzi kidogo, kuna sehemu utatokeza kwa juu, inaweza ikafanyaje. Kwa hivyo ukifika mwishoni unafunga fundo ili iweze kusecure hiyo kofia yako vizuri. Nitakuonyesha baada hapo. Sasa nimekata zile ambazo zimening'inia, naenda kuzitumia pale juu tena. Unahakikisha tu nyuzi zimelingana ncha ambazo unazipanga hapo. Unachukua tena unaenda unazipanga nyingine kama hivyo, unafuatisha, lakini hatutakava ile sehemu ambayo tumechora ule mstari, tutapaacha, ndio patakuwa sehemu ya wei. Kwa hiyo pale tutapaacha. Kwa hiyo nashona hivyo kama ambavyo unaona, nazikuwa kama nazikava, yani natengeneza kama nusu duara hivi kama ambavyo unaona ninavyoshona. Kumbuka nimekwambia unavozilaza usivute kiasi kwamba mawimbi yanafutika. Hapana, lazima mawimbi yako yabaki pale pale. Yale mawimbi ndio yanafanya wigi yako itaonekana iko natural. Ni kama tu mtu amekata nywele au yani amezipaka mafuta fulani hivi na zikakaa kama zina viwimbi wimbi. Kwa ndio hivyo ambapo tunataka, inaongeza texture kwenye wigi yako. Kwa hiyo naendelea kushona. Unahakikisha uzi umefika kwenye kofia na umepita katikati ya zile nyuzi za Brazilian na sio juu ya nyuzi za Brazilian. Kwa hiyo unaona naenda napitisha uzi namna hiyo. Na hakikisha unakumbuka unapoishia kupitisha uzi hapo unarudi. Ukisema ukorofishe tu unashangaa uzi unakaa juu. Hakikisha uzi haukai juu. Kwa hiyo angalia kwa makini video. Unaweza ukarudisha video ukaangalia tena ili mradi mpaka unaelewa. Then takata uzi naendelea sana. Unaona? Napanga tena nyingine. Sasa hizi nyingine nazipanga, lakini tutaacha kinafasi pale kwenye ule mchoro tuliochora. Na ndio maana tulichora ili uweze kupata mwongozo. Kwa hiyo nitazi attach kama hivyo. Tutaendelea. Unaona unazikunja kama nusu duara hivi, unazikave, yani kama unazikunja nusu duara, I don't know niite nusu duara hivyo. Kwa unavyozikunja vile pale juu panatengeneza nywele, yani inakuwa kama nywele zimeota. Unaona kama mwelekeo wa nywele, mzunguko wa nywele unavoota vizuri, inavokaa vizuri, kwamba kuna ambazo zimeenda mbele, kuna nyingine zimeshuka nyuma. Ndivyo ambavyo tunataka itokee. Kwa unaona pale kiwei chetu tumekiacha kama ambavyo unaona, na unahakikisha mpaka uko chini umesuka, umepitisha uzi, imekaza vizuri. Then takata hizo, unazokata unaenda kuzirudishia kule juu. Unahakikisha tu fito zimelingana. Umeona kama hizo unazilinganisha hapo, alafu naenda kuzipandisha hapo juu, zinaenda kushona pale. Kwa hiyo ukifanya hivyo, ukiwa unakata unapeleka, inakusaidia hata kubalance kwamba unatumia uzi kidogo. Utakisha kutumia mabunda mangapi? Ni bunda moja tu nimetumia. Unakata uzi size ya kawaida tu, unakadiria, alafu unafanyaje? Unatengeneza namna hiyo. Kwa hiyo nitaendelea kujazia kwa mfumo ulele, najazia. Kwa unavyokunja vile inasaidia kufanyaje? Kufanya nywele ikae vizuri, yani uzi wako ukae vizuri. Unaona, naivurudisha huko. Inakuwa unaukunja uzi kama unatengeneza kama kimchoro kinusu duara, sijui niseme, hata sijui, lakini ukiangalia unaweza kuelewa ninachokiongelea wapenzi wangu. Kwa naendelea kujazia, unajazia hayo mapengo namna hiyo, unajazia. Kwa naendelea, tunavyoendelea utaona jinsi ninavyojazia sehemu nyingine. Kuna sehemu unabadilisha mfumo, kuna sehemu unaenda kawaida ile ya kutengeneza nusu duara, kuna sehemu unapachika tu hizo uzi baada ya kuzikata.
tunaenda. Kwa hiyo kisha unashona vizuri na zinakaa karibu karibu kama ambavyo unaona, na unafanya imekaza vizuri, imelala vizuri flat kabisa. Lakini usivute huo uzi kiasi kwamba unaona sasa nimefika hapo mwisho, narudi na sindano kurudi huko. Ndivyo ambapo unafanya. Unaenda mpaka sindano mpaka mwisho wa rasta uzi ulivyoupanga, unarudi tena huko. Hivyo hivyo unaenda unarudi. Unahakikisha tu sindano inapita kwenye kofia na kwenye uzi katikati ya nyuzi. Then hapo naenda kuattach kwa design hiyo. Sitakunja kwa sababu kasehemu kamebaki kadogo, tunajaza mapengo. Kwa hivyo unahakikisha tu nyuzi zimelingana vizuri na unakandamiza kwa mkono mwingine unashona. Hivyo hivyo nimetumia system ile, unaenda na kurudi, unaenda na kurudi, unaenda na kurudi, na unahakikisha unafunga fundo ukifika mwishoni. Hivyo hivyo. Kwa hiyo hapo kwenye pengo hapo limebaki nitaattach vile vile kwa kukata na zipachika hapo kama ambavyo nimefanya hiyo iliyopita. Kwa hiyo naendelea mpaka nimefunga kabisa. Nimeziba ile mapengo yetu yote. Kwa hiyo tunaendelea namna hiyo wapenzi wangu, kama ambavyo unaona. Kama bado hujasubscribe, please subscribe. Video nyingi zaidi zinakuja. If you don't understand Swahili, I have English versions channel. It goes by the name Viviana Global. So please subscribe kule. Subscribe there if you don't understand Swahili and you love my videos. So my darlings, tunaendelea kushona kama hivyo. Kwa naangalia, unahakikisha pale kiline chako ile way yako imenyooka vizuri na pasiwe papana sana. Kanakuwa tu pembamba namna hiyo. Kwa umeona hapo zimelala flat. Nimefanya ile kwa njia ya kujikunja. Ukizicurve kama hivyo umekunja kama hivyo, unaona zinatengeneza kama round fulani hivi nzuri. Kwa hiyo tunaenda kufanya hapo, tunaanza kujazia. Kwa hivyo kunazikunja kama ambavyo unaona, kwa hivyo ninavyokuonyesha, alafu tunashona. Hivyo tutaenda kwa mfumo huo mpaka ikibaki kidogo, tunakata ile kidogo kama kawaida, afu tuna attach tena nyingine kujazia mapengo. Lakini kwa kuanza kama sehemu kubwa hivyo, tunafanya ile mfumo wa kukunja kama yani unaikunja kama kinusu duara. Kwa hiyo nitashona mpaka hapo chini, alafu tumeona sasa nimeshona kule kote kwa kutumia mfumo ule, na hapa naendelea kufunga kuziba hayo mapengo. Hapa bado natumia mfumo ule wa kufanyaje, wa kukunja uzi, yani unaukunja uzi, unaulaza kwa kuukunja hivi kutengeneza kama kinusu duara kama ambavyo nimefanya. Nashona mpaka nimeziba. Tunaendelea sasa upande mwingine, hivyo unashona kwa kukunja mpaka kibaki kinafasi kidogo, ndio unafanya ile ya kawaida, unakata, una attach sasa zinazofuata. Kwa hiyo hapa pote naenda kuendelea ulele mfumo wa kufanyaje, wa kukunja, naendelea na shona. Hivyo navuta ili ikae flat, lakini uvuti sana kiasi kwamba cha kuharibu wimbi lako. Yani hatutaki iwe imenyooka. Ndio maana tukaiweka mawimbi. Ukifanya iwe imenyooka inaboa, inakuwa haina texture. Muone. So unaweza ukatumia rangi ya gold, na mtu ukivaa anaweza akasema labda kanyoa tu nywele au kavaa wigi ambayo imetengenezwa na rasta, kumbe tumetumia tu uzi wa Brazilian. Kwa hiyo naenda kushona mpaka hapo kimebaki hicho kisehemu. Kumbuka kwamba nikwambia ikibaki kisehemu kidogo uwezi ukakunja kwa sababu itakusumbua. Kwa hiyo unakata rasta, unahakikisha tu ncha zimelingana, afu una attach kama hivyo. Alafu unakuja sasa unashona. Kwa hiyo nitafanya mfumo huo mpaka tumalize hapo sehemu yote ambayo mapengo vimebaki. Tutatumia mfumo wa kukata rasta na kuattach. Afu unashona, unahakikisha umeshikiza vizuri. Kwa hiyo ndicho ambacho tumekifanya wapenzi wangu. Hakuna cha zaidi, hakuna cha pungufu. And I hope utakuwa umeelewa. Kama hujaelewa, rudia video, rewind, nenda mbele. Maana nikasema angalieni video mpaka mwisho wapenzi wangu. Please help me kushare na wengine. Subscribe kama hujasubscribe. Like yako ni ya muhimu sana. Tunaangalia video zinawafaa, lakini mtu kubonyeza alama ya like unaona shida. Lakini video imekusave. You guys, seriously. Haya. Kwa hiyo nimeendelea mpaka nimeziba hapo kabisa. Na sasa napitisha uzi kukazia, kufanya hizo rasta, umeona, kuziba hizo mapengo. Kwa hiyo napitisha uzi umo pembeni mpaka kwenye fito hiyo ya nini? Hiyo ya kofia ambapo imebaki. Kwa hiyo naendelea kupitisha hiyo uzi, napitisha uzi kuzunguka kichwa kizima kiasi kwamba ufito wa kofia unakuwa wote umekava uzi, ina maana kofia imelala flat. Kwa hiyo nafanya hivyo kuzunguka kichwa kizima, huko pembeni, huko chini kote. Na nikija kufunua hizo uzi ambazo zinaning'inia, unakuta kofia inakuwa haionekani. Kwa hiyo namna hiyo naendelea kupitisha uzi mpaka nikamaliza kupita kokote. Unaona imelala flat vizuri kabisa. Yeah. So mpaka hapo itakuwa inaonekana namna hiyo. Sasa utachukua mkasi unakata, lakini unapokata unakata kwa kwenda chini. Ukikata tu kawaida itakuwa ina ncha ambazo haziko natural. Kwa hiyo nakata kwa kwenda chini. Mkasi kumbuka na uelekezea chini. Kama hivyo, na unakata hivyo,
nakata na trim mpaka nimalize. It's just simple unavyo trim, na haiachi nywele, haifanyi nini, na kuwa iko nzuri kabisa. Kwa hiyo naendelea kama hivyo unavyoona, nakata mpaka nitakapomaliza kukata kote. And then tunaenda sasa kutumia foundation. Tumia foundation ya rangi yako au concealer ya rangi yako. Pale kwenye wei pale ambapo tumeacha kile kiwei chetu, kile kineti kile, unaenda sasa kukipaka foundation. Unatumia brush ambayo iko bapa na unapaka foundation. Lengo ni kufanya ile ionekane kama ngozi yako ya kichwa. Unatengeneza ngozi ya kichwa, scalp yako. Kwa hiyo tunaenda kufanya namna hiyo kama ambavyo unaona, unapaka ndani na nje. Unapaka ndani na nje. Ili kwa hiyo kwa ndani utapaka pale kwenye mstari. Unaona mstari wako ule utakuongoza kwamba hapo ndio unatakiwa upake ile foundation na kubadilisha rangi ya hiyo lace. Umeona? Kwa hiyo ndicho ambacho unatakiwa kufanya, and that's it my darlings. Hope umeelewa. Comment down below kama umependa hii na kama umejifunza kitu. Pia like yako ni muhimu sana. Like this video guys. Haya, nimevaa hicho kiwigi changu, umepaka makeup yako. Nani atajua kwamba hii ni mzi wa Brazilian? Umepaka makeup, unavaa ireni kubwa kivaa wigi ambayo ni fupi guys, and una slay namna hiyo. Thank you so much kwa kuangalia. Tukutane kwenye video ijayo. Hope umejifunza, and bye bye.